จีนะแม่โมยเก่งucio ni cia hono kokonde ni njega bio kogo ni ndirehoya tafadhali are maratu ihurira ukaiha hari hadi boy mono agende itu atumia goku tafadhali tusaidie tuwaoshe mikono wageni wetu nao wengine tupakue thank you thank you asanti asanti na kete kumona karibuni sana hii ni hega haya adhuri na hiyo ni kukirei adhuri ya mena hinya wako wakakuwa hiyo
agene maihoriro athuri na maigire hau uguo uito thiete uguo turigie na agene ndio tukura mwagete ai karibu sana thank you na ipo kitu na karibu gathe ahore Thank you.